Na wewe ni Mswahili, na Waswahili siku zote wasemwa lisemwalo lipo, na kama halipo laja. Historia ya kubinafsishwa kwa bandari ni vipi? Mimi sita nadhani kwamba nani waziri alikuwa ametoa taarifa kuhusu bandari na sio Mombasa tu, hata na bandari ya Kisumu, umeelewa? Na kajieleza vizuri sana, sitarudia alichosema lakini nitapea na mfano pia, na ili nielimishe umma. Kuna nchi moja inaitwa Ivory Coast, Cote d'Ivoire kwa sasa. Hiyo nchi, bandari ya nchi hiyo ndio bandari namba mbili kwa Afrika mzima, kwa kuwa ina kazi nyingi sana, hiyo bandari ya Ivory Coast. Hiyo bandari kwa sasa hivi wale wanafanya kazi pale sio watu wa serikali, ni watu, ni company imepewa kazi ile, alafu serikali inapokea hela kutoka kwa ile kazi, ni makubaliano. Manake inamaanisha kwamba usalama wote ni juu yenu, kila kitu ni juu yenu, lakini kwa kila mwaka ama kwa kila mwezi mnapokea kiwango fulani, sisi tunapokea kiwango fulani. Kwa sasa hivi ndio tusema kitega uchumi kikubwa sana cha Ivory Coast, hiyo bandari. Kwa hivyo kile ambacho lazima tuelewe, mimi labda kabla jisema hivyo nichukue pia mfano wa expressway hii ambayo imemalizika. Ni barabara nzuri kweli, nadhani kwamba tena kwa kanda hii Afrika hii peke yake tu, kanda hii yetu Afrika Mashariki na Kati, ni hii ya kwanza, lakini haikujengwa na hela yetu kama nchi. Ilijengwa na hela ya mwekezaji ambaye anakuja hapa, anawekeza hiyo hela, anatengeneza miradi. Serikali, ile hela serikali ingetumia kwa mradi kama huo, inaenda kwa shughuli zingine. Shughuli kama ujenzi wa barabara sehemu zingine, mambo ya madawa kwa hospitali, kujenga hospitali, shule, ile tunasema 100% kwa shule, ni hela kama hizo ambazo zingekuwa kwa expressway, hasa zinapelekwa sehemu nyingine kwa sababu kuna mwekezaji ambaye amekuja na hela yake, anawekeza hapo. Bandari hii nimekupatia mfano wa Ivory Coast pia ni katika hali kama hiyo. Inamaanisha kwamba zile expenses zote za kurani bandari, huyo mwekezaji anafanya nini? Anachukua jukumu hilo. Sasa yeye, watu wakitaka, watu wakua wagonjwa, ni juu yake. Ni njia nzuri sana ya kuweza kuendesha miradi kama hiyo. Sisemi ndiyo itakuwa bandari ya Mombasa, nasema rudi kwa taarifa ya waziri, utapata kuelewa alivyosema. Lakini pia na mfano tu kwamba lazima kama nchi tukubali kwamba nchi zote zinaelekea katika hali kama hiyo, ili kwamba serikali sijiingize ndani kwa vitu kama hivyo. Iache mtu afanye biashara, afanye biashara yake katika kiwango kama hicho, lakini serikali shughulikie kupeana huduma kwa wananchi, huduma ya shule, huduma ya maji, huduma ya umeme, huduma ya usalama, huduma ya matibabu na mambo mengine.